Kumbukizi ya miaka 46 ya kuzaliwa Chama cha Mapinduzi CCM yamefanyika wilayani Longido kwenye ofisi za Chama cha Mapinduzi wilaya Longido tarehe 2 mwezi wa 2 mwaka 2023. Maadhimisho hayo ya miaka 46 ya Chama cha Mapinduzi yamehudhuriwa na wanachama, wapenzi na viongozi mbalimbali kutoka ngazi ya shina hadi mkoa. Mgeni rasmi katika maadhimisho hayo ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Arusha, ndugu Zelote Steven, ambapo amesema kuwa waasisi wa Chama cha Mapinduzi Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na Abeid Amani Karume walianzisha Chama cha Mapinduzi kwa lengo la kuleta ukombozi, mshikamano na maendeleo ndani ya jamii. Viongozi wetu wa wakati huo wa vyama hivi ni Mwalimu Julius K. Nyerere na Mheshimiwa Amani Abeid Karume. Wote sasa ni marehemu, lakini waliweza pamoja na kazi nzuri ambazo zilifanywa na vyama hivi, kila moja ikiwa kikwake, lakini walishirikiana kuhakikisha wanaleta ukombozi katika taifa letu, lakini walishirikiana mpaka wakaenda na kukomboa wenzetu wengine katika nchi mbalimbali za Afrika waliokuwa katika mikucha za wakoloni. Akizungumza kwa niaba ya mbunge wa wilaya Longido ndugu Steve Lemomo Kiruswa, katibu wa mbunge ndugu Solomon Lekui amesema anaishukuru serikali pamoja na wadau mbalimbali kwa misaada yao waliotoa kwa jamii ya Longido wakati wote wa kiangazi. Mkuu wa wilaya Longido amesema kuwa atasimamia miradi yote ya serikali kuhakikisha inafanyika na kukamilika kwa wakati. Mimi ni waahidi kwa upande wa utekelezaji wa miradi ya maendeleo kwa fedha ambazo zimeletwa na serikali ya Chama cha Mapinduzi, ambazo zimekuja kwenye elimu, kwenye afya, kwenye miradi ya maji, kwenye miundombinu, nitakuwa mkali kweli kweli kuisimamia na kuleta thamani ya pesa. Naye mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya Longido ndugu Papa Nakota amesema kuwa atatekeleza ahadi zake zote alizoahidi wakati akiomba kura kwa wanachama wa Chama cha Mapinduzi kuchaguliwa kuwa mwenyekiti wa chama wilaya Longido, ikiwepo ujenzi wa ofisi ya chama. Mheshimiwa mwenyekiti, wakati naomba kura mbele wana CCM wilaya Longido, kazi miongoni makazi ambayo niliahidi mbele yao kwamba lazima nitimize na nifanye hivyo ni jengo, kumaliza jengo la chama. Lakini namshukuru Mungu, nina miezi mitatu baada ya kuchaguliwa, lakini zoezi la ujenzi limeanza. Lakini wakati zoezi limeanza, wako marafiki zangu baada ya kuona zoezi la ujenzi wa ofisi ya chama limeanza, wakanipigia simu kunipa hongera nyingi sana. Lakini hongera walionipa, walinisupport nikapata simendi 50. Aidha, mwenyekiti wa CCM wilaya Longido aliwatangaza wajumbe waliochaguliwa kuunda kamati ya siasa wilaya Longido. Kwa maana hiyo, hao watatu ndio wajumbe waliopewa ridhaa na halmashauri kuu ya CCM wilaya Longido kuwa wajumbe wa kamati ya siasa ya wilaya Longido. Nikiripoti kutoka ofisi za Chama cha Mapinduzi wilaya Longido, mimi ni Baraka David Alamaika wa Kopikop TV. Ni Kopikop TV, mabadiliko ndani ya jamii.